Ni ugomvi ugomvini. Sasa hivi wewe usinilete ujinga. Nitaendelea kuja kibandani kwako kila wakati. Yes. Na nitakuja kula chips. Kuna umuhimu gani kwa mume aliyekuwa usikilizwe katika nyumba au si ufala? Goma ngomani. Huku kishuhudia mimba mimbani. Shemeji huku mimi ndo kwetu, nyumbani kwetu hapo. Yaani mke wako ana ujauzito tayari. Haya, atatulia kama ana mimba kweli. Siku zote simba kila mtu ni habari ya kutisha. Lakini mtu wa kila simba ni habari ya kusisimua. Wewe makofi basi. Basi wewe mimi unachoniuzi makofi tu. Kuna wanaume wengine akionga hela akimpa mwanamke wewe ukichukua unaonekana kama umeongo wewe. Yaani huyu mama na umwe naye wana vituko. Huko unakowinda. Na wewe unawindwa. Ng'ombe akiwa malishoni inawezekana akarudi na akawa nyama. Lakini nyama ikiwa buchani haiwezekani kurudi kwa ng'ombe. Walisema kwamba ujanja uliokithiri ni ujinga unaonyemelea. Katatuka. Oya, hebu acha kwenda. Sambo na hivyo akatumia abilia. Wewe abilia wapi? Mimi sitaki abilia kama wewe. Kile nikitaka kuongea, nisikilize na mimi ninapoongea basi. Wewe vipi? Punguza maneno. Ya nini? Sikashaenda. Limechemka fuso hapo tunaweza hii bajaji. Zubeda Mkokola. Koleta Mkemangwa. Full tanki. Matumaini. Hidaya Boli. Bila kuwasahau wale manguli wa misemo Tanzania. Hapa namzungumzia muogo mchungu. Madebe Ridai. Katatuka. Hapo kama sasa tuende kijiweni bwana, tukana abilia tu yangu. Kila mwenda tezi na homo, marejeo uangamani. Mimi naishi kwa hela yangu, shoga yangu ni mogope na. Jumba vyake huku, pavi yako wangu upande huku. Mimi sijampaki. Na siku hizi rais ndo hataki kabisa watu kama nyinyi. Na roho mbili za mwanao. Sasa ipo madukani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba zifuatazo.